Shahe kwema? Mmeenjoy eh? Mmefurahi? Tanzania imefurahi. Yaani wacheza na nchi nzima kaka. Niambie ndugu. Sikia wanasema nchi imefurahi. Ah yes, unajua sisi tumefanya jambo kubwa sana. Roho anasema ukiona adui zako wanaumia, ujue umefanikiwa. Kwa hiyo tumefanya jambo kubwa sana, kutengeneza rekodi kubwa sana ya Afrika ambayo shirikisho la mchezo wa mpira miguu barani Afrika CAF limeitambua rasmi rekodi yetu na tumeingia kwenye tano bora ya unbeaten za muda wote barani Afrika. Na ukisikia tano bora sio kama tunashika mkia. Tuko nafasi ya nne, ya tano ni Al Ahli kutoka Misri. Kwa hiyo Yanga tupo juu ya Al Ahli kwenye orodha ya unbeaten za muda wote katika historia ya mpira wa Tanzania kwa Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo tuko proud na tunaelewa hivi vilio unavyovisikia saizi. Hizi furaha za makolo wanazoongea saizi sisi tunazielewa sababu yake nini, na tuwaambie kwamba kipindi chote walichovumilia, kero walichovumilia, kuteseka nini, Jumapili ndo kilele cha kero Tanzania. Jumapili ndo unafanya kilele. Ndo kilele cha kero Tanzania. Tutakwenda kufurahia na kusherehekea unbeaten yetu, michezo 49 ya ligi bila kupoteza si jambo dogo. Sisi Young Africans tunakwenda kusherehekea Jumapili. Kama ambavyo unaiona wiki ya wananchi, ndivyo Jumapili itaonekana Benjamin Mkapa. Kumbe umeandaa party kubwa sana. Bonge la party, tuna orodha ndefu sana ya wasanii ambao wataperform pale. Tuna orodha ndefu sana ya matukio ambayo mtayaona pale. Tuna zawadi nyingi ambazo tumeziandaa pia kwa mashabiki wetu. Tuna mashabiki ambao watapiga picha. Unajua kuna mashabiki labda wako wapi, kwa namna mpiga picha na rais wa Yanga, au jua utampata wapi. Jumapili ndio siku yetu sasa ya kuja kuenjoy maisha, kuja kufurahia. Lazima tofauti yetu sisi na wengine ionekane kwamba tumeweka hii rekodi, tunakuja kuisherehekea ili vizazi na vizazi viendelee kukumbuka kwamba mwaka 2022 Yanga walicheza michezo 49 ya ligi bila kupoteza. Hiyo rekodi sioni kama kuna timu itakuja kuivunja hivi karibuni. Labda Yanga wenyewe. Sisi tutapumzika kwanza. Ah, mnaiacha. Eh, kae kwanza. Muangalie na alafu baadaye tutakuja. Lakini sasa hivi tunaiacha kwanza rekodi yetu, tumeisement pale. Nimekuambia ni namba 4 Afrika kwa muda wote tangu historia ya bara hili kwa kucheza mpira. Yanga tunashika namba 4. Kwa lazima tukasherehekee. Kupoteza mchezo dhidi ya Ihefu inawezekana ikawa miongoni mwa matokeo ya michezo kama ambavyo yanafahamika. Lakini kwa muda mrefu wananchi hawajakutana na hiyo ladha. Unaweza kutushia kidogo experience baada ya kukutana na ladha hii ya maumivu, ni kwa namna gani mmeipata? Sisi hatujaumia. Yaani sisi Yanga kama kuumia, tulumia tulipotolewa na Al Hilal kwenye Champions League. Lakini na Ihefu, kwa sababu kwenye ligi target yetu sisi ni kuchukua ubingwa, hawezi kaumia na kupoteza mchezo. Yaani sisi kwenye ligi focus kubwa ambayo tuko nayo ni kubeba ubingwa wa NBC Premier League mara ya pili mfululizo. Kwa hiyo ukipoteza mchezo mmoja kwenye michezo 30 hawezi kaumia. Tutaumia tukikosa ubingwa. Shidi kwa mchezo mmoja ni football, na imetupa kengele nzuri kwenye vichwa vyetu kwamba tuongeze kujiandaa, tuongeze umakini. Inshallah tutakuja kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo naamini sisi hakuna mwana Yanga ambaye amesikitika kufungwa na Ihefu. Inauma tumepoteza pointi 3. Lakini bado tupo kileleni na tuna kiporo, na ukiangalia timu yetu unasema okay, mpira umetenda haki, Ihefu alijiandaa vizuri, wameshinda. Sisi tunaendelea maandalizi yetu, timu ya kutetea ubingwa bado tuko nayo. Wanacho nataka kufahamu hali za wachezaji sasa baada ya manake michezo ya hivi karibuni, kuna ile ingia toka baadhi ya wachezaji mpaka wakati huu tunavyozungumza kuelekea mchezo wa Jumapili, pengine tufahamu hali za wachezaji ziko namna gani. Leo tutatoa taarifa rasmi kutoka kwenye dawati letu la timu ya madaktari wa Young Africans, taarifa rasmi kwa maana wachezaji wote ambao walikuwa na injury taarifa zao zikoje, kwa sababu demand ni kubwa, watu wanataka kujua. Kwa tutatoa taarifa rasmi ya majuri wote. Wale ambao ni muda mrefu kama Kambo ambao tulisema na wiki 6, tunasubiri kusikia ripoti yake. Ni kina Faisal, tulipata taarifa wamerejea vizuri, kina Morrison wako vizuri, lakini nataka tuifanye sasa hiyo official, wa Tanzania na wananchi wapate kujua kwamba timu yao sasa ipo kwenye situation hii. Mnakwenda kwenye mchezo wa Jumapili kutana Tanzania Prison ambayo na wenyewe wameahidiwa kama ambavyo wengine wamewahi kuahidiwa wanapokutana na timu nyingine kubwa. Milioni 20 kama watapata matokeo ya alama 3. Mnajiandaa namna gani kwenda kukutana na bato la wajerajera? Shida sio ahadi, shida ni uwezo. Kama uwezo una, hata ukiahidiwa billions of money, hata ukipoa dunia, hata ukipoa dunia yote umiliki wewe shaka. Kama uwezo una hauna. Kwa hiyo sisi hatufocus na nini walichoahidiwa. Tuna focus na ubora wao na ubora wetu, ndio unaingia kucheza pale. Hizo hela si wamewekewa wanazikuta kwenye akaunti? Basi kama wamewekewa kwenye akaunti,
wasiweke fixed, kwa sababu baada ya Jumapili usiku watabidi wazirudishe kwa mwenyewe. Kama walipewa kwa ajili ya kuifunga Yanga, wasitumie hata shilingi 10. Yaani wasitumie hata shilingi 10 kwa sababu watakuja kudaiwa. Wasitumie hata senti, yani shilingi waiweke pale waiangalie. Kifika saa 3 kamili usiku Jumapili wanaichukua wanamrudishia mwenye bana, tumeshindwa ile kazi. Chukua mzigo wako. Saa 7 baba mko kapokea mahari kabla mtoto hajaenda. Tumpokea mahari, unakuja kumwangalia mwanao tayari. Watu washa Bana Never Tigere amekuwa mtu gumzo sana, lakini mmoja ya watu wanaomfanya endelee kuwa gumzo ni kupitia ukurasa wa Instagram wa Azam FC wenyewe pamoja na Thabiti Zakaria Zaka za kazi. Unadhani nini ambacho kinawafurahisha sana mpaka wanaendelea kumtangaza sana mchezaji huyo? Ni sifa za timu ndogo hizo. Nimezungumza mara nyingi, ni sifa za timu ndogo kusherehekea vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi tukiona Azam unasherehekea hatushtuki. Yaani sasa watafurahia nini? Hebu niambie. Yaani ukiondoa kusherehekea Yanga kufungwa watafurahia nini? Niambie kaka. Mimi sijajua. Ushindi wao wanaoshinda wenyewe ni ushindi wa Unaeleweka shehe? Yaani Azam wanacheza mechi inaanza. Hapa duniani kote mpira dakika 90 tu. Sasa. Lakini Azam mechi inaanza, inategemeisha, inaanza kama ambavyo wanaanza watu wengine. Ila kuisha inategemea na matokeo. Yaani mwisho wa mechi ya Azam inategemea umemfunga au amekufunga. Kama umemfunga, hiyo mechi ni siku 3. Kama amekufunga dakika 90 zinaisha haraka. Ila ukiwafunga Azam siku 3. Cheza leo, kesho, kesho kutwa mpaka wasawazishe wapate goli. Ndio mechi inaisha. Sasa wale watu sio watu wa kushangaa, kuacha wafurahie. Acha wafurahie. Ndio timu ndogo zinakuwa hivyo. Kwa hiyo sisi tunawatazama. Ndugu yako Zaka anasema unbeaten yenu imelindwa sana na maamuzi na vitu vingi. Yeye akiwemo. Akiwemo kivipi? Sikacheza na sisi. Yaani mtu anakuambia unbeaten yenu sio imelindwa, na yeye akiwemo alitulindia. Angekuwa na uwezo yeye angetufunga. Kwa hiyo katika hao anasema ametulindia siyo waamuzi, na yeye yumo. Katulindia unbeaten yetu Azam FC. Tumekutana naye siku mara 3 Azam. Katulindia. Na Azam kwenye division yetu ndio timu ambayo tulipiga mpira mwingi kama unakumbuka. Kuna mechi tulipiga pasi karibia 7000 Azam wao. Na goli nzuri za la Maeli Azam wao. Kwa hiyo kwenye hii rekodi wao pia wamo. Ahmed Ali anasema meloa, yani baada ya yale iliyotokea kule anasema wameloa na anaposti sana na sherehe. Uzuri wa ndugu zetu wote wanaposti matokeo yetu, hawezi kuposti msimamo. Sio kwa nini? Afu sijaona kuposti. Hawezi kuposti msimamo. Hawezi, hawathubutu. Yaani wataruka ruka, wataposti picha zao na nguo mpya, wataposti na viatu vipya. Na huyo swala la msimamo hawagusi. Tumefungwa posti basi msimamo, tuone nyenye mko na pasti ngapi. Tumefungwa tumeshuka. Kwa hawezi. Kwanza alikuwa anasema mimi nilijua akifunga wanashuka, kumbe wako pale pale. Hamna. Bwana Jumapili watu waje kwa wingi Benjamin Mkapa, tuna bonge la party. Sawa. Hawa makolo ambao wanafurahia na hawa dakika nyingi FC ambao wanafurahia sasa hivi kwa pamoja waje. Ipi hilo? Yes, tutakuwa tunatoa pia seminar pale jinsi ya kupata unbeaten. Waje. Sio unacheza mtu mechi 3 4 5 mpaka umibie mtu ndio utengeneze unbeaten. Mcheze mechi siku 8 ndio mtengeneze unbeaten. Hapana. Tutatoa seminar pale. Kwamba kutu unbeaten, sajili Aziz Ki, sajili Faisal, kuwa na mtu kama Ucho, kuwa na mtu kama Yannick Bangala, kuwa na Shua Boy, kuwa na Dixon Job, kuwa na Msheri, kuwa na Kibwana, kuwa na Lomalisa. Tutapata hiyo seminar, timu zote, ili zijue jinsi ya kutu unbeaten. Kwa hiyo ni jambo kubwa Jumapili, jambo la kihistoria, jambo la kutoa ujumbe kwa Tanzania. Tuliwezaje kupata unbeaten 49. Kuna namna yote pengine wachezaji wamepungua morali baada ya namna matokeo yalipotikana kutembea? Mbona wamezungumza wachezaji, wamepost kwenye peji zao? Focus yetu ni ubingwa. Ule ni mchezo katika michezo 30 ya ligi. Tukikosa ubingwa sisi ndio nitafute niulize mmeumia. Lakini mchezo mmoja share hapana. Hapana. Kwa hamna wasiwasi. Yaani masuala ya kufunga moja kuumia nenda chamazi. Kule ndo anajua. Sababu kule si hawana focus ya ubingwa. Kwa hiyo kwa mechi vipi? Lakini sisi tukikupoteza ubingwa ndio niulize mmeumia. Kumbe Azam pamoja na kupambana kote hawana focus ya ubingwa. Azam? Hapana. Wana kitu kingine wanatafuta ambacho nafikiri kina uhusiano na dhambi. Akiko mbali sana. Sasa kama wanadhulumu haki za watu, shauri dhambi hizo. Kwa watu wanajiandaa kucheza mechi dakika 90, wanacheza mechi dakika 300. Dhambi hizo. Lakini Simba ndio wapo pamoja na nyie kwenye ngwe. Hapana. Walikuwepo zamani. Sasa hivi hapana. Hapana. Ahmed Ali anasema kwamba mechi yao ikiisha watu wanachambua namna ambavyo pasi za Chama, wanachambua namna ambavyo Manula ameokoa, viungo wamepambana, lakini wengine zikiisha wanaanza kuchambua mwamuzi pale alifanya hivi, lineman amekosea hiki, ikiwemo mechi zenu. Anasahau pesa ndugu yangu.
ni mechi za makolo pekee ndio zikiisha wachambuzi wanapata shida kwenye kuelezea sana. Kivipi? Wanamshambuliaji ambaye anafunga magoli ya vichwa kwenye utosi. Wachambuzi wanataka kuelewa inakuwaje mshambuliaji goli hili anapiga kichwa hapa. Vitu hivyo vielezewe, si ndio bwana? Wana kiungo ambaye pasa akipiga ni hapa na kwa mashabiki. Mwenelewa bwana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mechi zao zilikuwa zinaisha, ulikuwa unasikia mashabiki wao wakasema tuna stress nyingi sana, hatuelewi, amesahau ndugu yangu. Stress inawashinda. Eh, mashine amesema tuna stress. Eh. Ni hivi juzi tu hapa wataka kumtimua kocha wao. Itabidi aende akasome. Yeye kupunguza stress bidi aende akasome. Sababu kija huku watu maneno mengi. Kile amesahau, yani hakuna mechi inaisha ya kolo. Wachambuzi wakazungumza football. Ni mechi ya Yanga tu ikiisha ndio wachambuzi wanakuambia. Sasa bwana, hao mtafutia Januari bini atakwambia. Bwana Halida Ucho kapiga pass 36. Shua boy kapiga pass ngapi? Maile ka attempt ngapi, kafunga ngapi? Sasa kuna watu na attempt 8 goal 0. Utachambua mpira hapo ndugu yangu. Wewe uchambua mpira. Eh, chambua makosa tu. Chambua makosa tu bwana, atokee benchi. Sijui nini na nini. Ya. Kuna watu wengine pale ndio hivyo. Tunakwenda na ligi, tunakwenda. Lakini sidhani kama kuna timu nchi hii inaweza kuchambuliwa vizuri na wachambuzi zaidi ya Young Africans. Hakuna. Kulingana na quality ambayo tuko nayo. Bana shukrani sana na kila laheri. Bana shukrani. Tukutane Jumapili. Msikose kwenye party. Kumekuwa na baadhi ya watu. Achana na masuala ya kumekuwa. Jumapili tukutane kwenye party. Achana nalo kaka. Jumapili tukutane kwenye party.